Katika maisha tunayoishi, kila mtu ana umuhimu wake na kila umuhimu wa mtu una thamani yake. Haijalishi unapitia katika mazingira gani mazuri au magumu, binadamu tumeumbwa na kasoro. Lakini kasoro zetu zisitufanye kuona wale wenye kasoro zaidi si bora kuliko wengine. Mungu pekee ndiye hujua kusudi la uumbaji wake. Kweli. Nakufaa hiyo. Asante. Kwenye? Niko mwenyewe? No. Sawa. Haya mke wangu kula. Sasa. Chungwa vipi? Mwenyewe. Kisu. Ndani sasa kisu hapa nje hapo. Haya, sawa. Baki na hii cheza basi. Hii utamenya mwenyewe. Nalo ile. Nishakupa mama yangu wewe. Pole. Nenda kabisa na huo mfuko. Hey. Nilikwambia leo nina kazi kubwa leo. Unakuona? Leo mke wangu nina kazi kubwa leo. Mke wangu leo nikifua ndani kuna nguo hata moja ambayo ni chafu. Unasikia eh? Wacha nikifue hizi. Alafu uko sawa? Akulina wangu wewe mama. Kuwa sawa. Sawa wewe mama. Wala usijali. Najua mume wangu. Pengine unadhalilika kuliko hata unavyodhalilika mimi. Ila naomba unisamehe wote. Usijali mke wangu. Niko hapa kwa ajili yako. Wala usihofie jambo lolote. Sawa? Hicho kilemba natoa ni kweli. Iki kisafi. Iki kisafi. Nitoa leo hii. Sasa kiona bado. Sawa. Mambo. Karibu dada leo. Asante. Karibu sana. Naomba kabichi, carrots na kitunguu. Safi, hivi vyote umevipata, afu vyote vya leo. Kwa vizuri, umechangamka kwa huduma. Hata chupi zangu kikupo naweza kufua. Maana mambo yako yako vizuri. Chupi? Mtoto mbichi, damu inachemka, lakini mwisho wa siku hapo tembea barabara unaonekana na miaka 60. Wakati miaka yako sidhani kama hata 40 umefika. Ule mfugo wa kiwete mpaka leo unauweka ndani wewe. Samahani dada Halima. Unamaanisha nini? Kwa sababu nahisi ungeongelea na kuonea huruma kijana mzuri. Wewe mwanamke sawa, mlikopo toka mwanzo kipindiko si ujana wenu anasoma ilikuwa kipindi, kwani hiyo imekuwa historia. Lakini sasa hivi mambo mazuri huko chini tena habari zishaharibika. Sasa wewe makamu ulipo mtoto mdogo damu mbichi, wewe kazi yako ufue kinyesi cha mtu mkubwa. Hivyo utakosa kupata ziki ya maisha. Si nuksi ya dunia na kugaia. Mimi nafikiri dada Halima ni bora ukazungumza kilichokuleta hapa. Nikuhudumie kisha uende. Haya mambo mengine hayakuhusu. Nihusu kana nihusu kwa sababu nashuhudia na yaona mimi pia wewe inaniuma. Sasa wewe kijana kama wewe yule wewe unamweka ndani mpaka lini? Tafuta jiko lingine oa. Mfugo yule uchukua tu pia nje. Wewe umekaa toka miaka kama unafuga mbwa kusema nyumba usiku ikifika na kulinda nyumba yako. Wewe kazi gani yule? Haiwezekani dada. Mimi wa kazi gani? Yule ni mke wangu nimemooa na ninampenda. Haijalishi kwamba ni mlemavu. Yule ni mke wangu mimi dada. Uone akifa mwingie kaburi moja. Kwani wewe utaishi milele? Unalizia hilo? Jiangalie wewe, mtu binadamu zako akija akiwa anakuokoa katika jahannam lilokuwa la duniani, toka achana nalo. Wewe mwanamke akusaidii kitu. Haya, mambo hizo starehe ndani kwa kweli zinafanyika. Hivyo hata songi mnacheza nyinyi wewe. Kwani wewe dada Halima unajua na kuheshimu sana. Hata mlemavu ana haki ya kuolewa.
haitakiwi kumnyanyapaa mtu. Yule ni mke wangu mimi, nimempenda, nimeridhika na kila kitu. Sasa wewe huwezi kunipangia chochote dadangu. Naomba nikuhudumie kisha uende. Na kuonea huruma. Huruma ya nini? Heshima anza kujionea mwenyewe ndio mimi nikuonea. Sasa kama mwenyewe umeshindwa kujionea heshima, mimi ndo nitakuonea heshima. Kwani wewe hapo? Hivyo vitu sina haja navyo vile vile, kama vipi wewe baki navyo. Lakini habari ndio hiyo. Kama vipi ule mzoga atoa nje, kazi gani kutilia nuksi? Wewe toka alipokaa wewe kuto tusikitoli nje. Ukipeleke wewe mwanaume aina gani? Mimi siwezi. Ingekuwa mako mzazi ungeweza, kama anapata ugonjwa akaparalyze ungemhudumia hizo nani, kukaa akavua pampers yake. Kwa hiyo nambadilisha pampers, michupi, kazi unayo. Kazi yangu ndio. Yamekukuta na kushinda, na nikiondoka hapa lazima ujiulize. Wewe kwako dada unayaweza? Utakuwa wewe sio mzima, utakuwa na kichaa wewe. Huyu dada atakuwa na kichaa, sio mzima wewe. Niacheni na mlemavu wangu mwenyewe, nimeridhika naye. Fala nini wewe? Kuja hapa wewe mke wako mlemavu, sasa mke wangu mlemavu inahusu nini? Kwani hapo ulipo mzima, mbona wewe mwenyewe mlemavu hapa nyuma? Salama, karibu. Asante. So nimemkuta? Hayupo. Kaenda wapi? Ameenda kazini. Asante. Samahani. Akirudi nimwambie nani amekuja. Lekambuke une kukaja ngatele une ngatele fijo ngatele une ngatele lekambuke sumagwe kukaja lekambuke une kukaja ngatele une sumagwe ngatele fijo ngatele une ngatele lekambuke sumagwe kukaja Inatosha. kukaja. Inatosha. Kwa nini umenikatisha? Unaimba kila siku nakwambia unifundishe. Mimi na wewe nani fundi wa kuimba? Kwa hiyo na wewe leo ndo unaonyesha ufundi. Sasa mbona unaimbaga nyimbo za kwenu? Na huwa sikusemeshi. Umetisha baba. Haya mke wangu, bado. Lakini kuna mdada alikuja jana, mdada gani? Alikuja kukuulizia hapa. Sasa hajaniambia shida yake. Alikuwa anasemaje huyo? Alisema shida na wewe. Sasa sikujua pia sikumuulizia shida yake. Alisema mpaka unaenda na wewe. Atakuwa amekuja kupitia pesa za taka. Okay. Maybe. Sawa mke wangu. Sema mke wangu mwenyewe kwa Kiingereza ujambo. Unakumbusha kipindi kile uko chuo Hatari, nilikuwa nakimbiza. Baadaye basi mama. Poa. Bye. I love you. Lekambuke. Wewe. Muone kwanza. Mfanya kama bibi yake. Hayupo. Solo nimemkuta. Hayupo. We dada wewe, sikuelewi. Leo siku hii ya pili nakuja hapa, Solo yupo, Solo hayupo. Mtoe Solo ndani, muite, piga mbinja. Dada, Solo hayupo. Ameenda wapi? Naomba nikujue kwanza, wewe ni nani yake? Mimi ni nani yake na Solo?
Mbona mimi sikukuuliza wewe ni nani yake na Solo? Mimi ni mke wake na Solo, na Solo ni mume wangu mimi. Wewe mwenyewe ujisikii vibaya? Yaani hata moyo haukuumi kusema wewe ni mke wa Solo? Hivi Solo anaweza kuwa mwanamke mlemavu kama wewe? Maana ni takataka, licha ya mlemavu tu ni takataka. Umepoa, huna joto, mama huna jipya, huna ngoma. Nusu mfu, maana wewe ni nusu mfu. Kama chini ufanyi kazi, unafanya kazi juu, wewe ni nusu mfu. Yaani mimi ningekuwa wewe nilivyokaa hapo, ningeulizwa mimi ni nani yake na Solo, ningesema mimi ni mlinzi au mimi nimekuja tu kupunga upepo. Haya dada, shukrani. Solo lakini hayupo. Sitaki shukrani zako, sitaki chochote. Yaani inanikeleketa hiyo kusema wewe ni mke wake na Solo. Ina maana Solo kaacha wanawake wazuri, wanawake wenye mvuto wetu. Kokote tunaenda, anakuja kuoa takataka kama hii. Mimi malkia yake Zeni, Ngazija product, anakuja kuoa mfu. Ina maana unaweza kufukiwa hata chini. Dada yangu huoni haya? Ujisikii vibaya? Haikuumi wewe? Maana wewe hauna tofauti na mwanaume, si tukuite nani? Kwenye wanaume haupo, kwenye mwanamke haupo. Hapo hata mimba huwezi kushika, shoga yangu. Useme mke wake na Solo? Kweli? Niangalie vizuri. Nitizame mama. Niangalie, nione. Juu mpaka chini nitizame, mtoto bodi kinanda. Nalipa. Unajiita mke wake na Solo?